Aimbe asiimbe. Imekuwa muda kama chang'aa itapitia mdomo zako. Nimekuwa nikijizunguliza na vinywaji bure kama raga. Majuisi zinafanya kichwa inagaza. Sasa nimeamuka chang'aa na nyona kama nonsense. Malini ya bia zitanga poa ichomi maini na matubo. Nani kule tiki ugari yeti wekelea boso sipsi kalaka. Aiwe, ni mchana na hakuna kitu ninaona. Mimi naze machanga poa ikuwaki complicated. Ukipewa ato sifas. Ukipewa ato sifas. Unainu wa mikono juu. Unaisikiria kwa isusu. Padino. I don't know. Well, go home. I'm driving alone. Keep change. Padi, you need a No, behave. Jesse, where is this guy going? Padi.